taarifa zozote zake? Taarifa hiyo ya kusema kwamba kuna mtu anaitwa Haji alikuwa nani? Ah, hii taarifa amenipa bwana Jemedari Saidi. Saidi anacho chanzo, kwa hiyo labda ni vizuri mtawasiliana na yeye. Ehe. Hiyo, sasa kwa sababu ndio kwamba huyu mtu alisema kwamba ana matatizo ya familia. Ndio. Ndio. Na mlipo mruhusu mwenyekiti ameenda Ghana kweli au amkufuatilia tena taarifa zake? Sasa hivi juu yake sisi tumeandalia maandalizi yote kwa maana ya ticket na package zake. Sasa itakuwa kama anajidanganya na shidanganya mwenyewe, kama anasema ana matatizo ya familia, lakini ana game hiyo. Na wewe kama mwenye nyinyi lakini mlimshughulikia ticket. Kila kitu ambacho yeye ni stake yake amepata. Na matatizo haya ya kifamilia alisema yako hapa Tanzania, familia yake au Ghana? Taarifa hiyo yao alisema amemshukua kwenda kwao Ghana. Taarifa iko hivyo, hajasema mule kwa maana anaenda Ghana. Taarifa mlimtakia tukio la bwana Mangungu. Imesemaje? Taarifa mlioandika wakati ule, mlisema ana matatizo tu ya kifamilia. Haisemi kama ni Ghana au ni Keko Toroli au ni kwake yeye anapoishi wapi, si Sinza huko. Haisemi Mangungu. Sasa nachoweza kueleza, si umetaka kutoka kwetu sisi, umekwambia kwamba yeye alisema anataka kwenda kwao. Kama wewe unachukulia kwao ni Sinza, basi atakuwa ameenda Sinza. Sasa kwa nini? Sisi tunachojua kwamba alitakia kukatiwa tiketi, imeandaliwa na kila kitu. Kwa hiyo sasa kwa nini amkuyo yote zaidi ya hapo? Ndio. Ni kuwasiliana na yeye mwenyewe ili aweze kuwapa maelezo. Sasa alikuwa ni mchezaji au mtumishi ambaye ana masharti yake ya kimkataba. Kwa hiyo si mtumwa anao uamuzi wa kuwa kwenye mfungwa wala kuwa kwenye utumwa. Kusema kwamba labda sasa tufuatilie amekwenda wapi, ameingia wapi, ameenda wapi, hiyo sio kazi yetu. Mwenyekiti, ni kweli kwamba mnajaribu kumpigia simu Bernard Morison hapokei na message pia hajibu? Hatuna utaratibu wa kuwasiliana na simu katika masuala kama hayo. Sisi wachezaji huwa wana official communications ambazo zinafanyika, na tukiona kwamba yeye mwenyewe ameamua kufanya jambo tofauti na hilo, tunaachana naye. Kwa hiyo nyie mnachojua Morison yuko Ghana. Na ndo alichoomba. Kwa sababu taratibu zote zilikuwa kama kwao ni Mazeke au Kuguruti au Mbagala au kwao ni jibu wa taarifa yako. Au kwao ni mitaa Jangwani na Twiga huko au wapi huko, ni yeye mwenyewe. Popote atakapokuwa kama hapo ndo amepatikwa ni kwao, sawa tu. Aha. Mwenyekiti, sisi tumekuelewa. Sisi watu wazima bwana, tumekuelewa. Umemaliza kila kitu? Umemaliza. Mimi sio mshu, mimi ni mzima na Sana. Kuna sema nyingi tu ambazo niko. Na vizuri. Na wewe umeshakutana nazo sema nyingi sana mwenyekiti kwa utu uzima huo. Naamini na wewe umekutana nazo. Tena mimi nakumbuka kuna mchezaji mmoja aliambiwa anakwenda Brussels, si Ubelgiji, si wapi, akaibukia wapi? Mimi nakumbuka bwana. Na uzuri mwenyekiti, kwa muda ambao amebakisha kwenye klabu yenu, Bernard Morison anaruhusa kuzungumza na klabu yoyote ile, si ndivyo? Sasa hiyo habari ya kujiunga na klabu nyingine sifahamu. Sitashukua kwamba mkataba wake ukiisha, kama atakuwa au sisi tumekuwa na nia ya kurejea, mkataba huo utaendelea. Lakini kama kuna watu ambao wanamshawishi aende kwao, ni watu ambao wao wenyewe hawajielewi, kwa sababu wameangaishana siku zote alafu wanarudi tena pale pale.